Now how about to? Is our sisters, our brothers, our parents, our aunties, our uncles, wameenda huko kutafuta kazi. My God. This morning, nataka tukaweze kuombea. Tukaambie Bwana. Kumbuka watu wetu walio huko nchi za nje. Akina Saudi, akina Qatar. Ombea wale watu. Mwambie Bwana akaweze kuwakumbuka. Mwambie Bwana, remember my sister. Remember my brother. Yeyote ameenda kando kutafuta kazi, asiende kuangamia. Yeyote ameenda pale kutafuta tu mkate, asiweze kukufa. Yeyote ameenda pale kutafuta tu ili akaweze kukaa vizuri katika maisha, akaweze kufanikiwa. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana wakukumbuke. Mwambie Bwana wakukumbuke. Mwambie Bwana wakukumbuke wa dada zangu. Wakukumbuke wa sister zangu. Kumbuka wa brother. Wapo wako nje za mbali. Nchi za mbali. Wameenda kutafuta kazi. Baba tunaomba ukawafunike na upendo wako Bwana. Baba tunaomba ukawafunike na nguvu zako Bwana. Tunaomba sana hata kuweka alama.
lakini ni kwa neema ya Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Ni wangapi watasema ni kwa neema ya Bwana? Haleluya. It is by the grace of God. Amen. Sasa nataka tuingie katika mafundisho yetu ya siku ya leo. And I thank God for you for coming. Thank you, Pastor Azad, together with your wife. Hata pastor wetu mgeni wa kuanzia Sunday. Welcome very much. Praise the Lord. Thank you. Kwa kazi nzuri umetupeleka vizuri asubuhi ya leo. And we thank God for you. Amen. So, nataka tuingie katika mafundisho yetu ya asubuhi ya leo. Na ningetaka tukajifundishe kitu ambayo ni nzuri na walai. Our topic today is walking with God. Walking with God. Hallelujah. Walking with God, nasemanga is a journey. Amen? Nika safari. Uwezo wakuka tu siku moja, alafu seme, natembea na Bwana. Hallelujah. Hawezi tu wakuka siku moja tu, useme, unatembea na Bwana. Lakini, tunaposema walking with God, is a journey, ni lazima uwe umelipa gharama. Ni lazima uwe unalipa gharama katika kutembea na Bwana. Tutaona watu wengi in the Bible ambao waliweza kutembea na Mungu na wakaweza kuwa washindi. Unapotembea na Bwana ni lazima ukaone ufalme wa mbinguni. That is one thing. If you walk with God, uko assured utaona ufalme wa Mungu. Hallelujah. Turn to your neighbor and ask him or her. Wewe, unatamani kukua ama kuwa na uzima wa milele. Basi, you must learn how to walk with God. Because if you walk with God, your life can never remain the same. Bwana asifiwe. Na ningetaka tujifundishe mambo kadhaa kwa ajili ya ujumbe wetu wa kutembea na Bwana. Na tutaanzia in the Bible. Tuende katika kitabu cha Mwanzo 5 na mstari wa 22. Na tukifika pale tutasomewa hadi mstari wa 24. Mwanzo 5:22. Mwanzo 5:22 and 24. After he became the father of Medicina, Enoch walked faithfully with God. Yes. He added years and had other sons and daughters. Amen. Altogether, Enoch lived a total of 365 years. Yes. Enoch walked faithfully with God. Then he was no more because God took him away. Hallelujah. I believe we know the story of Enoch. Enoch akaenda pamoja na Mungu. Enoch akaenda pamoja na Mungu. Baada ya kumzaa Methusela. Baada ya kumzaa Methusela. Miaka 300. Miaka 300. Akazaa wana. Akazaa wana. Waume na wake. Waume na wake. Siku zote za Enoko. Siku zote za Enoko. Miaka 365. Miaka 365. Enoch akaenda pamoja na Mungu. Enoch akatembea pamoja na Mungu. Naye akatoweka maana Mungu alimtoa. Wow. Naye akatoweka maana Mungu aliweza kumtoa. Sisi wote tunaweza kujua habari ya Enoch. Na Enoch aliweza kutembea na Bwana. Mpaka wakati wa kifo chake hakukufa vile watu walikuwa wamezoea kukufa. Yeye alienda. Alienda tu. Bwana asifiwe. Mungu akamchukua. Hallelujah. Na katika Mungu kumchukua, inasemekana
ukisoma Genesis hiyo Mwanzo tano kuanzia moja mpaka 32 inatufundisha ya kwamba wale watu wote waliweza kuzaliwa katika uzao wa Adamu. Lakini tunapofika wa mahali kumeambiwa Enoch, kuna kitu kingine kimeongezewa. Tunataka kuona, hebu tuende hapo Genesis hiyo 5:1 kwa haraka ili tuweze kule. Yes, Genesis 5:1. Yes. This is the written account of Adam's family life. Yes. When God created mankind, he made them in the likeness of God. Yes. He created them male and female, and blessed them. Yes. And he named them mankind when they were created. Yes. When Adam had lived 130 years. When Adam lived 130 years, he had a son in his own likeness. He had a son in his own likeness. In his own image. Yes. And he named his shape. After Seth was born, Adam lived 130 years. Yes. And had other sons and daughters. Yes. Altogether, Adam lived a total of 930 years. Amen. And when he died, and then he died. Amen. When Nataka wambu, nataka usisome mahali kubwa, ebu fika verse 5, unasoma, six, and he said lived 105 years, and begot Enoch. Unatoka hapo. Na ye Enoch, akapata nani? Hivo. Na ye Enoch lived, akapata Kanai. Akaishi miaka 850 years. Ukisoma akapata wasichana na vijana. Unaposonga mpaka ufike 22, ndio history inabadilika. Na ndio topic yetu today. Inasema ya kwamba and Enoch walked. And Enoch walked with God after he begot Methuselah. Bwana Yesu asifiwe. Do you know it is very, very important for you to walk with God? If you walk with God, unaweza kuwa umezaliwa kwa familia iko na watoto 10. Lakini ikifika kwako, story inabadilika. Uliza jirani yako, mahali uko sasa, story yako imebadilika. Unajua kama mimi kuna mambo zingine huwa hazinifurahishi. Ati amezaliwa, amezaa watoto. Sasa katika ile biology, ameacha sijui watoto wangapi, amekufa. Bwana asifiwe. Situfanye atiriska kanini kachechi kidogo. Tunasema ya kwamba na vile alizaliwa, alielewa katika kijiji hiki, akatoka hapa akaenda Nairobi, na huyu mtu alitembea na Bwana. Hallelujah. Situmake our story different from others. Hallelujah. Because if we can see from the story hapa ya Adam, kuna mahali inafika inabadilika. Kwa hule mtu ambaye, si mwenye alikuwa na mali sana by the way. Si mwenye alikuwa na jina kubwa sana by the way. Si ndio? Hata wakati Samueli alienda kuanoint David, walikuwa wametafuta ule mtu ako na nguvu, mwenye ametaza. Naye Samueli anasema, Mungu haangalieni vile mnaona. Bwana asifiwe. Mungu haangalieni katika macho ya mwanadamu. Si mwenye alikuwa na kifua kubwa sana, ndio tunaambiwa aliweza kutembea na Bwana. But kuna mahali inafikanga wambu, your story changes. Na wacha nini mwambie, kama uwe ni wa kwanza in your family to be born again kuna kazi. Okay? Mwambie, are we together? Kama uwe ni wa kwanza in your family kukua mtu ambaye ameokoka, kuna safari na kuna kazi. Kwa sababu there is a foundation ambao unafaa kudili nayo, kutengenezea wengine ambao wanakuja. Hallelujah. Ushawaiona mahali kuna watu wananawili katika biashara, hawang'ang'ani hata watoto wa watoto wao kunawili katika biashara. Ushawaiona mahali in a village atukitaka hoga, we know the place because it is kwa mama friend. Bwana asifiwe. Ukitaka watu ambao wanaegemea kwa siasa, kuna familia itatafutwa. But napenda Mungu wetu kwa sababu wakati inafika,
wewe mwenyewe una acknowledge his presence in your life. Haijalishi kama wewe utakuwa wa kwanza. Amen. Haijalishi kama wewe utakuwa wa kwanza kuanzia kazi ya Bwana in your life. Pole. Let us go back to our topic. Hallelujah. Kitu ya kwanza unafaa kuelewa kwa ujumbe wetu ambao tumesema jinsi ya kutembea na Mungu. Walking with God. Number one, kitu ya kwanza, you must understand what it means. You must understand what it means. Nikisema hivyo nasema nini? Ndio ujue kutembea na Bwana, ni lazima uelewe hivyo ni nini. Amen. It's like now, if kama naweza taja Mombasa, watu wengi hapo wanajua Mombasa, lakini watu wako wameenda Mombasa kweli? Kama naweza taja Thika, mko na mnajua Thika, lakini watu wote wameenda Thika kweli? No. Lazima ukaweze kuelewa. Number two, you must understand the benefit of walking with God. You must understand the benefit, because there is a benefit. Kuna profit, kuna faida kwa wale watu ambao wametembea na Bwana. Hallelujah. And number three, you must understand how to walk with God. Hallelujah. Sio kutembea tu. Tumesema tu tunatembea. Unaweza tembea na mtu na ako step tano mbele yako na wewe uko nyuma na bado mtenda tu safari moja. Kama watu wanaenda Mombasa ama mahali surprise kama wanatumia vitu kama train. Si train ni kubwa. Iko na hizo vitu zimegawanyishwa. So unapatanga kuna first class, si ndio mama? Kuna nyingine inaitangwa juu ya watu wa business, si ndio? Sasa kuna nyingine ya watu wa kawaida. Lakini niulize, watu wako kwa train? Yes. Train moja. Wanaenda tu destination moja. Lakini kwa nini wanagawanyishwa in classes? Hiyo kitu ni kwa matatu tu haiko. By the way, hata kwa ndege. Wenye tumeenda na ndege, Pastor Zack. Yes. Kuna first class. Yeah. Hallelujah. Emma, first class na wote wanaingia kwa hiyo ndege. And by the way, mzigo wako utabebwa kawaida kama waume. Okay? Najua kwa ndege ni kizuri tu kaubeba. Usitaki ukibebana. Wewe unaenda tu. Wengine nilienda nikaona mtu mwingine anauliza, "Ah, mimi mzigo wangu?" Akaambia, "Wewe usijali. Mahali utafika kushuka utapatana mzigo zako wapi? Hapo." Lakini sisi wote tunaenda destination moja. Kwa nini basi kuko na classes? Kwa nini basi kuko na hizo classes? Inaonyesha sisi wote hatuwezi kuwa katika course moja, hatuwezi kuwa katika level moja. Bwana asifiwe. In the Bible says, in the house of God, kuna vitu za aina mbili. Kuko na za dhahabu, za nini, za nini. It is like in your house. Kuna vitu ngapi kwa nyumba yako? Mingi. Wacha tuuze kitchen. Wa mama, tusikane hapa. Wambo, ushikane. In your kitchen, you have sufuria. You have kijiko. You have sahani. And you have mwiko. Besheni za kitchen, sirio. Wakati umepika chai, can you take a kijiko kutengeneza chai? Why? Because kijiko ni ya kukula. Kichungi ni ya kuchunga chai. Bwana asifiwe. Kama unapika, ukitaka kusafi chakula, unaweza kuchukua kile kichungi. Kwa sababu tumeona kichungi ni cha maana, unaweza kuchukua wakati wa kuweka chakula, kwa sababu tuliona kikipika chai ni cha maana. Watu wangu tuelewane hapa. So, vile ulivyo, vile upo, you are important, we value you in the house of God, we
because you are unique. And in this journey of working with God, you must understand me. I am a unique person. When it comes, you must arise. You must arise. Now be God. I know who I am. Wakati natembea na Bwana, usikae kama unajificha ficha. My God, you must understand how to walk with God. Hallelujah. Now, kwa sababu tumesema kitu ya kwanza, we must understand what it means. Wacha tuone inamaanisha nini. Walking with God inamaanisha nini. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ekia jirani yako amuulize, are you together? Are we together? Are we together? What it means by walking with God. Number one, keeping the company of God. Hedge. Keeping the company of God. Do not forget about keeping the company of God. Is like, do you know the way unakuwaga na mambo mingi na vitu mingi in your life, but you stand up and say, mimi nitakuwa katika pale kwa ile kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. In some companies we see an example of CEO. Hallelujah. Ivo ukisikia umeitwa katika ofisi ya huyo mtu, unazama kutetemeka. Why? Unajua ile time ema kanaweza? Umana. Kanaweza umana. Bwana asifiwe. But to work with God, you must be in that company ya Mungu. Si watu wengine wakisema, sorry to say, but si watu wengine wakisema, sijui nitasema aje. Si watu wengine wakisema sijui maembe, wao unasema avocado. Bwana asifiwe. Si watu wengine wakisema, sisi watu wa Yesu tunaenda hivi, na wewe unakuwa kigeugeu, unaangalia hivi. In our politics today, si kuna watu wanasema, tanga tanga, kileleweke, sijui nini, sijio hiyo, aswa hizo zote, sijio. Lakini kwa Mungu, lazima tukue with one accord. Bwana asifiwe. Hiyo ni point number one. Number two. Na pia hapo, hivi uhamu, kakama kukatika hiyo, mahusiano ya Bwana, kuna kitu ambao unaweza fanya. You will enjoy the presence of God enough. If you align yourself in that dimension, you must enjoy the presence of God. Hallelujah. Geukia jirani yako umwambie, paka mahali tumefika, uko wapi? Hey, haongei? Haongei? Inaweza kupea ruhusa ya kuhama kwa sababu kuna mtu anatoa jirani yako sio kuchekesha. Tutakupa ruhusa ya kuhama, but all is well, tunaendelea vizuri. Number two, going in the same direction with God. Na usisahau, tuko tu katika the meaning. Hallelujah. Na ninaona kuna watu hawaandiki. Na unajua vizuri niko na ruhusa ya kufukusia watu wazazi. Watafute kitabu na Bible. Amen. So wanaweza shughulikiwa wambo. I know you are the best in that. And we appreciate that work. Amen. Haya, number two tumesema, going in the same direction with God. Amen. Do you know, going in the same direction with God it means? Usitemange, mimi na Mungu tuliachania kayole. Najua kuna mtu unazapatana na yeye, na unasikia anasema, mimi na Mungu kuna mahali tulifikishana, nikaona nikae hapa, nikae tu hapo, Mungu wewe ndiye tukapatana mbele. My friend, if you want to walk with God, you must go with one direction, with Him. Amen. Siati, ukipeleka hivi ngeshi, Mungu akitaka kukuunda, anakwambia,
safiri. Umemiss. Hallelujah. Amen. Amen. Tuko point number? Number 3. Hallelujah. Amen. Number 3 ni nzuri kwa sababu inasema taking steps with God. Taking steps with God. Jesus Christ. Utakapotembea na Bwana step by step you will make it in life. Utakapotembea na Bwana in your marriage, Pastor Zach. Ai, utakapotembea na Bwana in your business, step by step. Do you know in how it means to present a step by step? Si ati ya kotano bele na wangu hapa. Nikikanyanga, unakanyanga. Nikikanyanga, nikinyauka. My God. Tunakanyanga hivyo. Hata wana wa Israeli walimwambia Bwana, kama hauendi nasi, hatutoki hapa. Sikupatikana watu kama hao ambao watamwambia Bwana, tujue, tu understand. Now, I know you have understand.
because in the fish apple to how to understand. See there, tuma number two, ambayo ilikuwa inasema to understand the benefits. Hey, acha niwaambie watu wa Mungu, kuna faida kutembea na Mungu mchungaji, kuna faida. Kuna faida kubwa sana. Kama vile tulisoma basi yetu katika Mwanzo 5:22, tukasema story ilibadilika. Unataka kuniambia katika story kubadilika, inabadilika tu hivyo. There is something. Na katika hiyo something there is a benefit. Katika mtu ambaye anatembea na Bwana, hawezi kulinganisha na ule mtu wa kawaida. Hata watoto wake, hata kutembea kwake, hata kufanya mambo zake, hawezi linganisha watu wawili. Bwana asifiwe. Na hapo ndio tuko sasa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. The benefit of working with God. Number one, inakusaidia nini? To escape from the generation disaster. Hallelujah. Working with God, the benefit, it helps you to escape from the generational disaster. Wakati naposema to escape, ni kusema ya kwamba kuna mambo imepangwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mambo imepangwa na adui iweza kuharibu maisha yako, but God anakunyakua. Meshek, Shadrach, and Abednego walirushwa wapi? Katika moto. But walichomeka. Why? Hawa watu walikuwa wanajiona na Mungu vilivyo. Bwana asifiwe. Maana natuambia kwamba hata hawakuruka moshi. Wengine wetu hapa tukikuwa katika challenge kidogo, tunatoka hata kanisani. Tunatoka, tunaenda, tunasema acha tujificha huko. At least tuone kama maisha yetu itakuwa mzuri. But wacheni niwaambie, the benefits of working with God ziko hapa. Utakapotembea na Bwana, kuna mambo mengine mazuri yatakufuata. Wakati wengine wanasema wamekaukiwa, utakuwa unasema, oh, thank you Jesus, you have done it again. Hallelujah. Wakati unaona wengine wanafilisika, unasema, thank you Jesus, nimekuona na niinua. When you walk with God, your life must change. And now you are in the benefit. Number two. Drastic supernatural seed. Drastic supernatural seed. Wacheni nimwambie. Kuna seed nyingine unaweza kuipata wakati unatembea na Bwana. Drastic supernatural seed. Yes. D-R-A-S-T-I-C. Drastic supernatural seed. Wacheni nimwambie. Wakati unatembea na Bwana, kuna mambo zingine Mungu atakuondoa, atakuficha, pasta, atakutenganisha. Unajua na supernatural ni kitu ambayo imeshindikana mpaka imeitwa haiwezi kueleweka tena. Unapata mlingojea ama wamegojea uishe, wakati huo Mungu anakuinua. Wanasema hey, hii paka iko na utumishi wa Mungu, hatuielewi tena. Unasifiwa na Mungu. Kama ni katika klasi yako, wale watu unatembea na wao, wanafika mahali wanasema, mahali nimefika na huyu ndugu na huyu dada simuelewi tena. That time God anakuja, anakusit. The benefit of working with God. Number three. Hallelujah. Hallelujah. When you walk with God, everything about you is a testimony. When you walk with God, everything about you is a testimony. Kama nilivyoanzia hapa asubuhi kusema, kufika hapa si kwa nguvu zangu,
sio kwa uwezo wangu, lakini ni kwa uwezo wa Bwana Yesu. That is my testimony. Hallelujah. If you walk with God, your life haitabaki kuwa ni kilio kila wakati. Hallelujah. Utakuwa na testimony after testimony. Growing to another glory. Sijawahi ona mahali mtu ametembea na Mungu akakuwa anaisha. Even the time of Moses, I love Moses so much. Sisi kama nilasimana ni kwa sababu kaja Moses. Even wakati Moses, alitoa na Bwana, alikuwa anambia God, sijui kuongea. Mimi Mungu naniita, niende nikafanye ile kazi unanipatia. Nitaenda kuambia aje, mimi mwenyewe maneno yangu yatoki vizuri. But wakati Mungu amekuchagua, hajalingi vile unaongea. Hajalingi vile unatembea. Wengi wetu wanachukia ile ile ya fever. They want Very hard. Decision in your remake.
the decision. Na hiyo decision ni utamea. Itadetermine mahali utapeleka na huyu Mungu. Kuna watu wengi wanaamuanga wacha nifuate huyu God. Lakini when challenge comes, wanatoroka. Wacha nitembee na huyu Mungu. Wakati wamebarikiwa, wanatoroka. Bwana asifiwe. You must be sober. Turn to your neighbor. Na umwambie, you must be sober. When you make a decision to work with God. Yes. Jonah. Tuliambiwa hivyo sana. Jonah alijaribu kukataa. Lakini wakati alikuwa amejaribu kukataa, Mungu akajua atakapo utalitorokea, utaenda wapi? Alikuwa anaenda wapi? Tarsisi. Huko kwenye unaenda haufiki. Eh? Ni Tarsisi ama wapi? Hey. Akamesha na nini? Alikuwa anatuma message lakini alikwenda Tarsisi. So, Mungu akajua, jaribu kujipeleka. I will still find you there. So, kama we make decision ya kutembea na Mungu, na unakaa kama unataka kupotea, imagine, Mungu atakupata mahali ulipo. Ni watu wangapi wanatolewa kwa pombe, wanarudi kwa Mungu, na wanakuwa very, very powerful. Because kuna decision walikuwa wamemake, na wakakaa kama watatoloka, but God alisema, huyu ni wangu. Hallelujah. Yeah. Ni wangapi wanaachana kwa 20 years in marriage? Unasikia mwaka wa 21 they are together. Eish. Hallelujah. Acha yeah. Niwaambie, kutembea na Mungu ni kuamua. Eh? Live by one. Amen. Number 2. It is whatever holds you back. Han. Release whatever holds you back. If you want to work with God, you must release. Yeah. Some faithful friends, you must release them all. Yeah. Some faithful relationships, you must leave them. Yes. Hallelujah. Amen. Do you know, unaweza tembea na mtu uishe. Unaweza tembea na mtu atasema mnafiki. Uishe. Yes. You can marry wrong. Uishe. Tiseme ndoa ni mbaya. Mimi niko kwa hii point. Yes. Na hiki si mbaya. Niko hapa. Lakini unaweza kuwa na watu wa kukurudisha nyuma. Hallelujah. Yeah. Eh, watu Mungu atini mwambie, msikuwe wa haraka kusema, this is my true friend. Who told you? Who told you to know your true friend? Eh? Who told you? Na maybe unaachana, anaenda hivi anasema, na ulimsikia. Hata yeye mbali. Na sasa yeye akiwa hapa alikuwa anakuambia, my sister, my brother, my sister, we will make it. And when you leave, anasema, ani? Hata yeye hakuna mahali anaenda. Fake friends. If you want to know your true friend, by the way, in our pair for free. Test every speed. Hallelujah. Even the Bible says so. Test. Kama utapita katika mtihani huo, kuna marafiki wengi sana ambao hawajakuwa. Hey, ni watamana kwako, but hao ndio watakusaidia. For example, if you see wakati uko in crisis, some people they run away, wanakutorokea. Lakini wakati wamekutorokea, hapo ndo unajuanga ni nani nitaita my true friend. Hallelujah. Bwana asifiwe. You must release. Turn to your neighbor na umwambie, release. These those some fake friends ambao wanatrain your destiny. Release hao watu ambao wanakuitaka tumuka, mukatende dhambi. Bwana asifiwe. Hata maandiko yanasema kwamba ukitaka kumjua Yesu zaidi, usikae mbali na mambo ama na wale watu wameokoka. Wakaribie zaidi na utaweza kusoma mambo mengi. Hallelujah. Number
Hey, acha niseme hivi. Niko tu hapo kwa namba 2. This is what? This is whatever holds you, so that you can be able to work with God. Do you know? Kuna watu wengi sana wanalia sahi because they were trust to your friends. Wakaweka katika majaribu mabaya. Do you know? Kuna watu wame trust. Watu wengi wakaribu mpaka doa zao. And by the way, be very, very careful. Kwa wale watu unakaribisha in your life. Even wama hapa mnisikie. Tuko na mama kwa kanisa. Hebu fanya hivi with your mother. Yes. Unajua hii inaelekea uso hapo sana. If you want to know what mahali unaenda, hebu angalia marafiki wako watano wa mama. Waangalie tu mahali vile wanapatana vile wanaongea. The next ni wewe. The next ni wewe. Ni wangapi sasa hivi wanalia? Ndoa yao zimeharibiwa na marafiki. You trusted a woman, ama msichana, ukamleta kwako. Kitu kingine alifanya, alienda na mume wako. Ni wangapi wanalia? So, if you ukijipima uone katika hiyo category, release them. So that you can walk with God. Hallelujah. Na bado tu pale kwa Mwanzo 5:22. Nikasema habari kwa vile ilibadilika. Kuna mambo iliweza kufanyika, mambo yasiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Number 3. Be ready to walk with God. Be ready to work with God. And God will work for you. Born as a fear. Be ready to work with God. And God will work for you. Ukiwa uko tayari kutembea na Bwana, Mungu ni lazima akakushughulikia. Mungu ni lazima akahakikisha kila kitu kimeenda kama ilivyo. Do you know in life, there are some people wanatafuta fame. Jina tu kubwa. Nataka kujulikana, nataka kuwa mtu mkubwa. But, hawashughulikii safari yao ya kutembea na Bwana. Bwana asifiwe. Wengine wanaambiwa, do this so that we can lift you up. My friend, my sister, be very, very sensitive in this journey. It is not easy, okay? It is not easy. But wakati Mungu amekusaidia, you will make it. Wakati God atakusaidia, you will make it. Bwana asifiwe. Na nikimaliza, walking with God, all things are possible. If you will walk with God, all things will work for you. If you work with God, all things will work for you. Na katika ile, tulisema, if God is with us, who can be against us? Romans 8:31. If God is with us, who can be against us? If we walk with God, my friend and sister, nothing. Hakuna kitu ambayo itakutingiza. Sometimes we cry. Sometimes we ask God, wapi tulifanya makosa? But let me tell you, if you walk with God, all things work together for good. Hallelujah. Rise up with your feet. Nataka kumwambia Bwana. Nataka kuongozwa na yeye. Peke yangu nimeona siwezi jiongoza. Watu wengi wamekuja katika njia zako, wakakuumiza, wengine wakachukua mali zako, wengine wakakutupa. But you
God has given. And for this journey, I want you to be sober. Hello? I want you to be sober. Because mambo yale iko mbele yako, lazima uweze kupitana nayo ama kupatana nayo ukiwa sober. Bwana asifiwe. Hivyo tu mikono yako. Mwambie Bwana, Mungu naomba kuongozwa na wewe. Katika wale marafiki wabaya, Bwana naomba ukaniepushane na wao. Katika yale mambo nimefanya ama nimekuwa nikifanya nikifikiria ambayo hayadamani na mapenzi yako, Bwana, iondoe ndani ya maisha yangu. Tulifundishwa tukaambiwa issues of the heart. Many people hawataweza kumtembea na Bwana kwa sababu walikwazwa. Hawataweza kumtumikia Bwana kwa sababu waliumizwa. But I'm here today to tell you, no matter what you're going through, God is with you. God is with you. God is with you. Shekala bakamba. Reka shele. Wakati wanakuja kanisa
wakati wanakuja kanisani, wanainua tu mikono yao juu, wanasema Baba ninakuinua, ninakuinua kwa miwe mtakatifu, lakini Baba nifanyie hivi. They come because of their needs. Oh, rapakandana boso. Kuna wengine pia wakati wanakuja kanisani, kazi kubwa tu ni kumwabudu Bwana. Maandiko Tutaweza kuelewa hii. Hatukuji kwa ajili ya mtumishi wa Mungu atuone.